Bila shaka umewahi kutana na mdudu huyu ambaye wengi wanamfahamu kwa jina la vunja chungu au mantis kwa lugha ya Kiingereza. Mdudu huyu ana mambo mengi sana ya kushangaza na kustajabisha, na ana maana kubwa sana pindi ambapo utakutana naye. Hivyo leo katika makala hii tutachimbua kwa kina maisha ya vunja chungu, bila kusahau baadhi ya imani kuhusiana na mdudu huyu na umaanisha nini pindi ambapo ukikutana naye. Pia nitakueleza mambo ambayo hupaswi kuyafanya kabisa pindi ambapo ukikutana na mdudu huyu. Ili uweze kufahamu mambo hayo na mengine mengi sana kuhusiana na maisha ya vunja chungu, hakikisha kuwa unaungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa makala hii. Kama bado hujasubscribe katika channel yetu, unasubiri nini? Hakikisha kuwa una subscribe kisha na bofya alama ya kengele notification. Kwani kwa kufanya hivyo utaweza kupitwa na video zetu zenye lengo la kukuburudisha na kukuelimisha. Mimi naitwa Dennis Jenson. Huyu ni mdudu jamii ya panzi, lakini ana sifa nyingi sana ambazo zinamtofautisha na panzi wa kawaida. Kichwa cha mdudu huyu kinaweza kuzunguka nyuzi 180. Pia ana macho makubwa yaliyotuna, bila kusahau na miguu mikubwa miwili ya mbele ambayo inamsaidia kufanya mawindo yake. Kwa mujibu wa tafiti zilizofanyika, inaelezwa kuwa wadudu hawa wamegawanyika katika makundi makuu mawili. Kundi la kwanza ni wale ambao wanakula nyasi kama panzi, na kundi la pili ni wale wanaokula nyama. Pia vunja chungu wana rangi mbalimbali. Wapo vunja chungu wenye rangi ya majani makavu, na wengine wanafanana na panzi kabisa, na baadhi yao wana rangi nyeupe. Wao wanafanana na maua, na hawa ndo mara nyingi sana huwavizia wadudu kama vile nyuki na vipepeo kwa ajili ya kitoweo. Pia wadudu hawa wametofautiana kimaumbo. Wapo vunja chungu ambao wana maumbo makubwa, na wapo vunja chungu wengine ambao wana maumbo madogo. Kwa mujibu wa tafiti zilizofanyika, inaelezwa kuwa wadudu hawa ni wajanja na ni waelevu sana kuliko wadudu wengine wote. Pia inadaiwa kuwa wadudu hawa wanajiamini kupitiliza, na wanaamini kuwa wana uwezo wa kupambana na hata kiumbe ambacho ni kikubwa kuliko wao. Vunja chungu ambao hula nyama, wao hawali mizoga kabisa, yaani kiumbe kilichowindwa na mdudu mwingine, bali wao wanakula wanyama waliowawinda wao wenyewe kama vile nyuki, nzi, vipepeo, mijusi, nyoka, vyura na ndege. Moja ya swali ambalo huenda ukawa unajiuliza hivi sasa ni je, mdudu huyu anawezaje kula wadudu hao kama vile nyoka, mijusi na vyura, na wakati yeye ndo ana umbo dogo kuliko wao? Je, anatumia mbinu gani? Kwa mujibu wa tafiti zilizofanyika kuhusiana na wadudu hawa, zimekuja kubaini kuwa vunja chungu hawana sumu kabisa. Sasa wanawezaje kumkamata nyoka au mjusi wakati hawana sumu kabisa? Labda huenda angekuwa na sumu, tungesema labda anatumia sumu yake hiyo ili kuweza kuwakamata wadudu hao. Lakini yeye hana sumu, anawezaje kufanya hivyo? Kwa mujibu wa watafiti, wanaeleza kuwa vunja chungu wanatumia miguu yao ya mbele kuwinda. Yaani pindi ambapo anapoliona windo lake, hulitafutia mazingira mazuri ya kulikamata, na miguu yake ya mbele ulishikilia vizuri windo hilo ili lisimpokonyoke au kumzuru yeye. Na inadaiwa kuwa miguu yake hiyo ya mbele ina nguvu sana, hivyo pindi ambapo akilikamata windo lake analikamata kweli kweli, kisha huanza kulila taratibu kabisa. Pia ana uwezo wa kuwavizia hadi ndege. Pia tafiti zimegundua kuwa mdudu huyu ana nguvu nyingi sana ambazo zinamsaidia kunasa mawindo yake na kuyatuliza. Hakika inashangaza sana. Pia katika upande wa udhalianaji wa wadudu hawa, nako kuna mambo mengi sana ya kushangaza. Inadaiwa kuwa mara baada ya dume kumaliza kulipanda jike, basi dume hilo utafunwa kichwa chake na jike, na huo ndo unakuwa mwisho wa dume hilo. Hivyo tunaweza kusema kuwa vunja chungu wote unaowaona, baba zao tayari wameshafariki dunia. Mpaka hivi sasa watafiti bado wanahangaika ili kujua je, ni nini ambacho husababisha vunja chungu jike kufanya hivyo wakati wa uzalianaji. Inaelezwa kuwa wadudu hawa wana uwezo wa kutaga mayai kuanzia 100 mpaka 200 na kuendelea, na mara nyingi hufanya hivyo wakati wa msimu wa joto. Pia wana uwezo wa kuishi kuanzia miezi 10 mpaka miezi 12, ndipo ambapo hufariki dunia. Katika baadhi ya tamaduni nyingi sana ulimwenguni, mdudu huyu anaheshimika sana, na wengine humhusisha na masuala ya kiroho na kiimani. Katika jamii nyingi sana za Kiafrika inaaminika kuwa mdudu huyu anaweza kutabiri mambo yajayo. Baadhi ya watu wanaamini kuwa endapo utakutana na mdudu huyu mahali popote pale, hiyo ni ishara kwamba mambo mazuri yanakuja mbele yako. Pia wapo ambao wanaamini kuwa endapo mwanamke mjamzito atakutana na mdudu huyu, basi anaweza kujua atajifungua mtoto wa aina gani. Iko hivi, ikiwa mwanamke mjamzito atakutana na vunja chungu mnene, basi atajifungua mtoto wa kike.
na ikiwa atakutana na vunja chungu mwembamba basi atajifungua mtoto wa kiume. Pia kuna imani kuwa ikiwa utakutana na mdudu huyu mahali popote pale, hutakiwi kumsumbua kabisa, na endapo utafanya hivyo basi kuna jambo baya sana litakutokea mbeleni, kama vile ajali na matukio mengine mengi ambayo sio mazuri. Pia kuna wale ambao huamini kuwa endapo tampiga au kumuua mdudu huyu basi vyombo vya nyumbani kwenu vitavunjika, hasa kama mna chungu na vyombo vingine, na hii ndio inaaminika kuwa ndio sababu ya yeye kupewa jina la vunja chungu. Pia jamii nyingi sana za Kiafrika huamini kuwa mdudu huyu ana uwezo wa kuponya magonjwa mengi. Pia jamii nyingi sana za Kiafrika huamini kuwa mdudu huyu ana nguvu za kimiujiza, ikiwa ni pamoja na uwezo wa kuponya magonjwa na kuwafukuza pepo wabaya. Pia katika jamii zingine huamini kuwa mdudu huyu ana uwezo wa kuleta mvua na kulinda mazao shambani dhidi ya wadudu. Hivyo watu wa jamii hizi pindi ambapo akikutana na vunja chungu shambani basi hawamsumbui kwa namna yoyote ile, kwa sababu hiyo ni ishara nzuri sana. Pia huko nchini China na bara zima la Asia humtumia mdudu huyu kama ishara ya nguvu za kiroho na ujasiri, na wengine huenda mbali zaidi mpaka kufikia hatua ya kujichora tatuu za mdudu huyu kwa kuamini kuwa watakuwa ni watu wenye bahati nzuri katika maisha yao na hakuna mambo mabaya yoyote yale ambayo yatawakuta. Hizi ni imani mbalimbali kuhusiana na vunja chungu, ingawa imani hizi bado hazijathibitishwa kisayansi. Je, wewe unadhani kuwa imani hizi ni kweli? Na umeshawahi kukutana na mdudu huyu? Niambie maoni yako hayo kwenye sehemu ya comment. Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa makala hii. Kama bado ya subscribe katika channel yetu unasubiri nini? Hakikisha kuwa una subscribe kisha na bofya alama ya kengele ya notification. Kwani kwa kufanya hivyo utaweza kupitwa na video zetu zenye lengo la kukuburudisha na kukuelimisha. Mimi naitwa Dennis Jenson na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine. Asante na kwaheri.